Dalili ya kwanza kubwa hatari ya mimba ni kutoka damu ukeni. Kutoka damu ukeni iwe ni kidogo ama nyingi ni dalili hatari ya mimba. Mama mjamzito akiona damu ukeni anatakiwa arudi haraka hospitalini. Dalili nyingine hatari ya mimba ni kuvimba mwili, hasa maeneo ya uso na viganja vya mikono. Tunatakiwa tutofautishe kati ya kuvimba na kunenepa na mimba. Kuvimba ni mwili unajaa na ukijibinya kwa kutumia kidole chako au kwa kutumia chochote cha kukandamiza, basi ile sehemu ambayo umebinya inachelewa kurudi. Kwa hiyo dalili hatari ya mimba ni kuvimba kwa mwili, hasa maeneo ya uso na viganja vya mikono. Dalili hatari nyingine ni kuumwa sana na tumbo chini ya kitovu ikiambatana na kiuno na kutoa uchafu ukeni, una harufu au una rangi tofauti. Kwa maana tukiangalia wanawake tuna discharge. Napenda kulizungumza neno hili la kwa Kiingereza, discharge, yani utoko ambao tunatoka wanawake ukeni. Kwa hiyo kuna ule wa kawaida na ule wa tofauti. Tofauti ni kwamba unakuwa una rangi na una harufu kali ukiambatana na tumbo linauma sana chini ya kitovu pamoja na kiuno. Kwa hiyo mama mjamzito akiona hizo dalili anatakiwa arudi hospitalini. Dalili nyingine hatari ya mimba ni kuumwa sana na kichwa, maeneo ya paji la uso au tunasema kwenye nyusi, mpaka unapata giza la macho. Mama akihisi hiyo dalili, haraka arudi hospitalini bila kuzingatia tarehe yake ya kurudi kliniki. Nyingine tunasema mtoto kucheza sana kupita kiasi au kuto kucheza kabisa tokea ameanza kucheza. Kama tunavyojua au wengine hatujui, mtoto anaanza kucheza kwenye range ya mimba miezi 4 na nusu, 5 na 5 na nusu. Kwenye kipindi hicho mtoto ambaye yuko hai hajambo mzima, kwa hiyo tayari mama ataanza kusikia hisia za mtoto wake kudundadunda tumboni mwake. Kwa hiyo akianza kumsikia mtoto wake anacheza, acheze mpaka azaliwe. Haitokei siku mtoto ukawa humsikii kucheza ukatulia nyumbani, unatakiwa urudi hospitalini. Dalili nyingine hatari ya mimba ni mtoto kuto kucheza kabisa. Kwa hiyo kama tulivyosema, mtoto anaanza kucheza mimba miezi 4 na nusu, 5 na 5 na nusu. Ukiwa hujasikia mtoto wako mpaka kipindi hicho, kama ulishaanza kliniki, tayari wataalamu wataanza kugundua hiyo hali. Lakini kama hujaanza kliniki, basi unatakiwa uanze haraka kliniki ama uende hospitali kwa ajili ya matibabu ya haraka, kwa maana mtoto tayari ana shida. Au ikitokea mtoto umeanza kumsikia kucheza lakini kucheza kwake kukapotea, pia unatakiwa urudi hospitali. Mtoto kucheza sana kupita kiasi. Hii tunaizungumzia ya kwamba mtoto yupo kwenye uhatarishi wa kufa. Ndio maana huwa anacheza mchezo wa haraka sana, baadaye anatulia kabisa. Huu ndio mchezo ambao tunasema wa hatari. Lakini mtoto yule ambaye yuko active au yuko mtoto amekomaa vizuri tumboni, atakuwa na mchezo wa mara kwa mara, mchezo wa vishindo, hii ni kawaida. Lakini mchezo ambao tunazungumzia hapa ambao utakuwa sio wa kawaida ni ule wa haraka, au mchezo mtoto anacheza sana kupita kiasi alafu akatulia. Baada ya hapo, yani mtoto anakuwa anakufuata, yani ukigeuka upande huku mtoto anafuata, ukigeuka upande huku mtoto anafuata, hiyo inamaanisha tayari mtoto ameshafariki. Kwa hiyo tunatakiwa turudi haraka hospitalini.